نجمة، السلام عليكم. وعليكم السلام. مامبو nimekuona tangu kule unapita unaambiwa da shuti alizi natingishika yani. Kwa nini? Ah, zewe tu jinsi ulivyo unasema makontena umeiba wewe yani. Umemaliza shule? Eh. Ndio upo sasa unasubiria majibu. Umechagua chuo gani? Mlimani. Mlimani. Wanataka kusema Mlimani City. University. University. Kona rakwenda dai. Kete kuchotea. Kuchotea vipi? Sina kuchotea tu. Kwani kuchotea kuna shida gani? Eh? Sikwani nikikusaidia kuchota kuna tatizo gani lakini? Lakini kwani nimekuomba? Fanya mwenyewe hapa. Sawa, sasa Najma. Ule mbango wetu vipi lakini? Eh? Mbango upi? Jamani kila siku narudi yale yale tu. Unafanya hivyo mtoto mwanamke mwenzio lakini unanitesa. Anakufuatilia wewe tu tangu darasa la kwanza mpaka leo lakini jamani. Basi mimi sikupendi. Wanawake wote hao walikopo hapa jamani kweli nisione nikuone wewe tu lakini. Mbona ushindwe kuwa na moyo wa huruma? Mbona usipende vijana wenzako kama sisi? Sasa kama sikupendi nitakufanyia vipi wewe? Lakini wewe mbona unapenda usumbufu? Eh? Sio kama napenda usumbufu, mimi nakupenda. Nimelavyuka muda mrefu tu na kila siku nikikonana na wewe lazima nikwambie swala hili. Basi mimi sikupendi. Msinifanye hivyo mimi nitajiua bwana. Mbona wanawake wote jamani hapa kijijini jamani nisione kweli nikuone wewe tu na navumilia mimi mpaka sasa hivi unavyoniona mimi basi sijaguswa na mtu yoyote. Ninavyojitunza mimi. Sijaguswa kabisa. Bado niko mama na sildi yangu. Na ndio maana nataka nitafute msichana ambaye sitaki mimi nichezee na kuniacha. Nakuona wewe nitakufikiria. Sasa mimi mambo ya kizamani mpaka tuanze kufilikiana, sijui kufilikiana. Wewe kama unanipa jibu, wewe nipe jibu tu tuelewe kitu kimoja. Sasa lakini si nimekwambia nitakufikiria ama vipi? Sasa unafanya kitu gani lakini? Ndio kupinga imani tuendelee kuongea. Lakini unaponifanyia sio vizuri. Kakaangu atakuja hapa ataanza kunifokea mimi. Kwa nini umwambia kama unakuja kisimani? Hata kama kio ameniona nyumbani sipo time nyingi. Sasa kwa nini anakuchunga hivyo lakini? Anataka kuoa yeye mpaka kuchunga kama kuku. Mimi bado mdogo nyumbani kwetu, kwa hiyo kuchungwa ni lazima. Sasa bado mdogo kwa kaka yako, sisi hapa kwetu mtu mzima mwenzetu. Kwa hiyo sasa unanijibu nini? Yaani wewe unapenda kunisumbua eh? Wewe unapenda kunisumbua eti? Sio kama unakusumbua. Najaribu kutengeneza CV iweze kunikumbuka. Mimi sitaki usumbufu. Najua samahani. Lakini nakupenda Najma. Lakini si nimekwambia nitakupa jibu siku yoyote tutakayokutana. Lakini kila siku sina tarehe yake, kila siku sina juma. Sasa nijibu. Mimi nakupenda nakwambia. Lakini mbona unanifanyia hivyo? Mama. Nusu kilemba kutongoza we. Habisi la mali we, nusu kilemba. Njoo rudi tena, ukishatoka kutongoza, ukishatoka kudanganya watoto wa watu. Watu kunaanza kusema ndio kaenda sala kwanza. Kumbe ukienda kusoma ndio kitongoza mpumba mnazi. Haya. Hajana cha kunifanya mpaka nimwagie maji kani mwagia maji. Hapana kaa, lakini yeye hapa alikuja mwenyewe mimi sikumuita. Hujamuita kati mkitongoza na tukada sala kwanza, kumbe ukenda kusoma, ukenda kutongozwa. Sawa lakini mimi yeye ndio alionipatia hapa. Hello kupata mpaka ndio mipango yenu mpaka nje mkutane hapa. Afanye mpaka nje maji mimi naona nyika sana ule. Sasa ngoja mtaka muone. Hebu twende nyumbani sasa maneno mengi hapa. Tukaongelee nyumbani. Hapa tukiruka bado faida bure, tufanye twende zetu. Ama jisote ndio twende. Ani mwagia maji.
Na usije tena nyama wewe. Aba, nashukuru kwanza kukupata. Ah, ni vizuri bwana, wewe si ndugu yangu na lazima nitikie wito. Ni kweli baba. Eh. Lakini sasa baba nina mtihani mkubwa sana mwenzio. Mtihani gani tena huo Mpemba? Ah, wanaona kwanza hivi ninaporoa hivi? Eh. Leo katika pita pita zangu leo ninakwenda kutoka kisimani. Ehe. Kufika kisimani kuna ndugu yangu. Ehe. Kansimama na mwanaume. Maana yule si mwanaume, mwana haramu ni adui wa familia hiyo. Ah. Unaniambia ndugu yako gani? Na. Ah, huyo najima dada yako. Ehe, dadangu. Ah, ungesema sasa mwache ndugu na wengi. Una shangazi wewe, una mjomba. Kwa siwezi kujua ndugu gani. Ndugu yangu. Aha. Kansimama na mwanaume. Maana yule si mwanaume, mwana haramu ni adui wa familia hiyo. Anza kulaga ndugu yangu, amwambia siji naanza kusoma na yeye tokea darasa la kwanza sijui. Hana maneno hata moja zaidi ya kumlaga ndugu yangu. Na mimi sijajipanga kwa najitu kama lile. Hali na lolote halina bila halina nyuma. Ah, kumbe unaongelea dada yako. Ehe. Ah, kwa mtoto wa kiume. Ehe. Ah. Ni kweli bwana, hata hivyo dada yako mzuri bwana. Tolewaje na kana mbona anakuwa mhusi? Eh, kama anakutu. Eh, wanakutu kweli, maana lile jitu halina mbele halina nyuma. Mana... Alafu laka landanganya ndugu yangu atakampani ni yule. Lakini jambo ndambio baba. Eh, ndambio akujuka viba sai kama hata. Ah. Wapemba nyewe bwana, kwanza nyewe wazuri bwana. Nyewe si warabu toro la mwisho wa Pemba. Ni kweli. Ah. Eh, atakiwa mpate mtu bwana kidogo mngavu. Ni kweli. Eh, mweupe mzuri anavutia. Sawa dakta. Eh, kidogo mwenye hela hela. Sasa laki leo napata maana haramu yule pale jitu nje usihali na mbele hela na nyuma. Lakala anza kundanganya ndugu yangu, anza kumwambia vipi? Amwambia mie kwanza kikupeta tokea tu darasa la kwanza. Kwa hiyo kwenda soma yule kamkwenda tongoza huko shule. Huyo mwana umekaona hapa hapa nantwa. Nantwa mbio, naenda mbio. Akunjuka hasa. Kunjuka? Ah, ni ntamu baba, ni ntamu hasa. Eh. Baba yanuma kwa kweli, yanuma sana. Ndugu yangu Najima nampenda sana. Alafu aiona hali yangu sio hiyo. Kila siku ndankilima asubuhi asubuhi saa 7 shaleka jembe langu saa manana nawahi hiyo nawahi natoka saa 7 usiku naika jembe langu hapa namba 7 ndana zangu limu sina nikipatacho leo nataka ndugu yangu tapate mesha mazuri na mimi nicheke lakini natafuta pumbavu la japala na mbele hali na nyuma. Ah, sasa sawa, mimi nakusaidiaje? Ndio nataka hapo sasa, ni hapo ushauri wako na usaada wako wewe ni upi? Nataka nisaidia vipi, nifanye vipi vipi? Mwenye spendi. Eh, akiwa anakamata kamata na vijana mbonye rangi za kutu. Sasa Mpemba, kwa unataka aolewe na mtu mwenye hela? Ehe, mimi ndo nilontakalo, nataka aolewe ni mtu mwenye pesa, alafu aolewe ni mtu mwenye rangi. Ah, mimi nafurahi kwa sababu wewe siku zote sisi tuna weekend ni kulima tu. Tunalima tu. Ni kweli, ni kweli, maana tutoka saa 7 usiku na mijembe yetu na basaba tuzeka hapa. Hata sauti hatutolewi. Na tuna dada mzuri. Ah, ni kweli, lakini sasa uko endako siko. Eh. Uendako siko. Sasa fanya hivi basi nisaidie, atakanisaidiaje? Mimi nashangaa kwanza Mpemba wewe. Wenzako wote wako mjini, wanauza kacholi, wanauza pweza, wanauza karumati, wanauza chai ya rangi yenyewe iliki na mandazi yake na pilau kwa mbali. Wewe huko polini unafuata nini wewe? Ni kweli baba, maisha yote haya nahama kwetu kwa ajili ya maisha haya. Nyumbani wana pesa hawana, mimi sijui nitaka maisha ndugu yangu na watu wangu. Kwa hiyo inabidi tutafute mtu wa mjini kidogo. Mwenye rangi rangi, mwenye pesa kidogo ndio achukue dada, si ndio? Mjini wapi utanipeleka mimi nikafanya mambo kama hayo nikapate mtu mwenye rangi na pesa? Sasa kwani wewe ni dada yako? Eh, si na ndugu yangu, ndana ndugu yangu hivi nyuma. Ndana mimi na yeye na ndugu yangu. Okay, safi. Ninapenda mimi nitakusaidia. Hansaidia. Eh. Wewe unataka aina gani labda kule mjini? Kule nataka mtu mwenye ngozi nyeupe. Mweupe hasa. Ndio. Kafiri gisi. Sawa. Ushaona eh? Afu nipate mtungana pesa, hata nikisema leo nitaka ndeza ngu ta uko bichi na mimi nikatafute kani ile, ni furahi na roho yangu. Ah, unataka tajiri. Tajiri eh. Kama aina gani? Kama yani awe na pesa ze, awe na pesa ze. Tuseme kama huku Maskati kuna mtu aitwa Karo. Ah. Sasa yule bwana kwa Karo yule. Mhm. Unaweza ukafeli pale. Okay, na kuweza kukuta kaolewa na asubuhi tu. Baba. Eh. Kwa hiyo tufanyaje sasa? Ah, ndio hivyo. Wewe koma tu utakayepata ndio huyo. Na wewe unataja kona. Mimi nataka ushauri nzuri na nipambe kijinga. Mpa neno la ukweli, mimi naondoke na moja. Huna na mimi niacha ndizi zangu. Maana kuna ta mbili nawe. Kuna mbele wala huna nyuma mtokea. Mimi nimekulazimisha bwana. Si unafuenda rafiki yangu ukweli, lakini kuna ta mazoea ya akili. Si nimejitahidi. Mtokea hapa. Hapo ndo nilipojikuna. Mtokea, huna moja la mbili, mtokea. Sasa Mpemba na kwa mkali nilipojikuna mimi ndo wako. Wewe Najima? Na? Abe. Abe, hemu njoo huko.
Ndio maana moja. Njoo usiniogope. Tutakita kwa hapa. Kwa kama niogopa ungefanya mambo ya kipumbavu yale. Mbona niogopa? Acha kaka kwanza. Mama cheka. Cheka. Nakuita kakao cheka. Nashukuru ndugu yangu kwa kukuita kwa jambo. Umekwanza kukubali na heshima kakaako. Nikikuita hapo hapo kushafika. Ndio hicho nikupensifu yacho. Sasa ndugu yangu nitakaje nikwambie ni hivi kama lifuatayo. Ndugu yangu mieleo katika na kama unavyoona vile ninakuja pale kisimani ninakuta ule nshenzi. Zile tabia msijaipenda paka leo usinione hivi. Na moyo wangu leo mzima hii sina hata kitu kimoja kiwazacho zaidi ya yule jamaa. Na muona mharibifu yule. Kanka pale akudanganya. Wakati mekuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nahangaika ndio nikalime mpate pesa. La nane mpaka form 4 nikihangaika mpate pesa. Ha form 4 mpaka form 6 nishapata pesa yangu nihangaika nikupewe. La jamaa na haramula kuleta mikono imjami gaganza kukudanganya kwamba atakupa nini na nini? Ana nini yule? Zaidi antumba na nini? Au kwa sababu kanywa para lile na anaela kikukalia vina leleje usipasijika mpaka kitu gani ndo udanganyike? Usidanganyike mama. Mesa kunitia aibu kijijini hapa watu heshima. Kila siku wasikia Pemba na heshima wale. Wapemba na hivi. Ushaona? Mimi ndugu yangu nataka nje ile vitamu na mienga siku moja nikikaa nasikia na sika kuna biriani lakini sijajua hata ile. Biriani ndio mimi mihogo mibichi huko. Ndio biriani. Na mimi ndio siku moja nakana ile biriani. Sasa kwa nini utakachofanya mimi ndugu yangu? Nataka ufanye kitu kimoja cha maana. Upate mwanamume. Aje mwanamume hapana rangi na pesa. Na wewe mwanamume usije kaleta nzungu hapa. Tukataka kwa kama pale wapi hapa. Paitwaje hapa? Hapa kwa Baharesa ulezo kule kwenda nataka uliza. Chief Saja nzungu na anasema, "Haya, oya, leta chips kapu nzungu asema leta chips kapu sintaki." Mimi nataka nzungu mwenye pesa na nataka mwarabu mwenye pesa. Usije kaleta nzungu nataka chips kapu kama mie. Niletea mtu mwenye pesa ndugu yangu. Mimi roho yangu irizike. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda nile vitamu. Unasikia mama? Na mimi nikushanisikia kwa hivyo mimi nitakavyo. Ufanye hivyo ili tuende sawa. Maisha sio haya. Elewa. Lakini yule mtu kule kisimani alinifuata mwenyewe. Mimi sikumuita hivyo. Alinifuata mwenyewe kule kisimani. Hayu mharibifu utamweza mharibifu. Mharibifu atafuta vizuri ndio akupate. Na hiyo rangi kanaona ile rangi. Ndio kabisa. Kanaona rangi nyeupe basi ndio hachomoi jamani. Kila mtu ajakifuata. Lakini mwambie, mpe salamu. Nkaja nikamona. Kwanza nataka nitie homa. Muda wiki nzima ngiwa na homa tu. Awe hapo mwangiwa ni homa wiki nzima. Nitie homa tu. Ajue kama sisi watu wazuri. Ushasikia? Na ndugu yangu kusitiziza lo jingine. Fanya ufanyapo. Fanya ufanyapo. Harusi yetu mmetaka ijue nzuri. Nalitamani boso hapa. Nataka ngwachukua tu hachimba ja nipige boso. Au goma lembwa mbwa wewe. Alijua goma la mbwa mbwa wewe. Walijua mbwa mbwa wewe. Basi ile goma ni hatari hilo. Kwanza kanifanye hivyo vitu kwanza nje mpate chai. Kuna goma ile tu mbwa mbwa wewe. Ni hatari ndugu yangu. Watakanileta mambo kipumbavu watakaniaibisha. Watakaniaibisha. Unasikia mama watakaniaibisha. Hapa kijiji watakaniaibisha naonekane mpemba sio. Ni watu tuna heshima zetu sie. Kwa ndugu yangu. Ndugu yangu mpendwa, Nkombado, nisikiliza mimi. Nataka tupate sunna zetu teke. Au wasemaje? Aache kabisa. Ndana yetu ni vizuri. Watakoje tondo tu na wewe? Watapenda tondo tu. Sasa basi kani fanya mpango kidogo. Ushasikia ile goma la mbwembwa wewe lilalijua lile. Mbwembwa wewe. Chechele ni bora nkiye sio yale. Yale ni yale maboso mengine yale. Sasa hatutaki tupige boso la lile tuachimba hatulitaki. Sasa tutaka mbwembwa wewe. Uje ukamate hapa nkiushika nsuli nje mpige lema mbwembwa mbwembwa wewe. Chebweje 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 chebweje. Hali ndo mama kansema. Chebweje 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 chebweje. Hali ndo mama kansema. Mama kansema. Mama kansema. Hali ndo mama mama. Mama wewe. Na nyao utacheka kukumbuka bali sana. Mkali wa hiyo. Wewe kumbuka Jumatano ile? Ni hata ni ndugu yangu. Kanilete chai kwanza je mpate. Nakupenda sana ndugu yangu mimi. Watu hawajui tu hapa kijijini. Lakini chubila chubila mama kansema. Kansema, kansema. Enletea ndugu yangu maana mimi kukuta kwangu hapa bwana mimi hapa kuna kitu nataka unisaidie. Jambo gani tena? Si unamjua yule mnani yule mpemba yule ana mdogo wake wa kike anaitwa Najma. Sasa yule Najma leo mimi nimeongea naye kila kitu fresh fresh. Bila kasherekea tayari kunipa jibu ikatokea swahibu fulani pale. Kakake akatokea mimi nikatimwa zangu. Ndio. Ila ameniambia kwamba atanipa jibu sasa mimi nina haraka ya kupata jibu. Kwa si nimemtokea mtoto mwanangu nimetema madini. Chelewa. Sasa wewe Maria nachotaka mimi unisaidie umfuate yule mwanamke.
Unaelewa? Alafu kishafika pale, nipambe nipambe, nilembe nilembe, ukishanilemba nilemba, mwambie hivi, Tina amenituma jibu lake. Kwa hiyo sasa ulivyomtongoza wewe umeshindwa kumalizana naye mwenyewe mpaka mimi niende tena. Na ndo maana akili yangu kukufuata wewe ili umfuate kwa sababu wewe mwanamke mwenzake. Kidogo kuna kupona mtelemko kitonga wenyewe wanasema pale mambo ya Zambia, Mombosoni. Wewe nawe naye kubwa zima unashindwa kumalizana naye demu mtumemie tena, eh? Mbona leo unakuwa hivyo? Maana yule kaka yake akili zake zinaingia na kutoka hata ile kagao unamuelewaga yule? Mimi na yule azivi, yani chui na paka. Hivi ninavyokuambia yani kama Simba na Yanga. Mm. Tuelewane kabisa. Ndio maana nimekutuma wewe. Yaani wewe kiasi cha kwamba kwenda kunichukulia jibu tu kwamba ana tini mtoto kule fresh kashakubali. Mbona very simple like that? Lakini wewe kaka yake yule unamfahamu jinsi alivyo? Au umjui? Na ndio maana mimi sitaki kwenda kukutana naye, atakukutana naye wewe. Ah, mimi akinitimua. Asa atakutimua vipi? Watoto wa kike, watoto wa kike kidogo na kuna auheni. Kwa sababu mimi nilipokuwa naongea naye, anacheka cheka kabisa. Basi usijali. Anaelekea kabisa ni kunipa jibu. Kana mbaje basi mimi nitakupa jibu. Wewe usiogope, mtoto alimbolimbua macho hivi. Wale achanganya mimi. Ni naye mambo yako ya ajabu. Haya mimi nitajaribu kishindikanika basi. Wewe nenda tu mwambie bwana Tini kanituma jibu lake. Chura vizuri afu nilembelembe nini. Akishakupa jibu langu niletee vizuri na mimi nitalipokea vizuri afu tutajua tafanya nini. Mimi wewe wangu bwana, siwezi kukosa kukutoa. Wewe unaonaje? Ulipoongea naye najibu unamwonaje? Kaelekea au? Fresh anatabasamu kabisa. Basi nitakupa jibu. Nitakupa jibu. Niko na mbona tayari kitoka kashachuka. Wajua sasa mtu huwezi kumnganganiza pale pale atoe jibu. Kwa sababu basi nifanyie hivyo, sawa? Ha, mimi nitajaribu. Ah, bali ile basi. Jioni nitakuja basi kwenu. Poa. Au sio? Poa. Si utakuwepo pale? Eh. Mmewako je? Ana noma. Asija kani maende bure. Salha. Mimi kuna jambo linanitatiza nataka nikwambie. Vipi? Mimi kuna mkaka ananipenda. Kuna mkaka fulani hivi anaitwa Tini. Anakaa kwenye mwembe mkubwa kule bondeni. Kuna kipindi hivi tulikuwa wadogo tulikimzoga na mbwa mbwa wengi mpaka akaja katusaidia. Yeye aitwa Tini. Sasa Tini yule tangu kipindi kile tulipokuwa wadogo mpaka leo bado anaendelea kutufuatilia. Yaani tangu niko darasa la 7 nikaja kumaliza la nini form 4 na mpaka sasa hivi nimemaliza form 6 bado anaendelea kunifuatilia. Sasa mimi nahisi sijui ananipenda kweli. Unaona? Mimi naona kama ana msimamo na mimi kutokana tangu alipoanza kunifuatilia mimi muda mrefu sana. Ni kipindi kirefu sana kimepita na mpaka leo bado anaendelea kunifuatilia. Tatizo linakuja kwa kakaangu. Kwa atake hata kumsikia. Lakini huwa mapenzi yaingiliwe na mtu mwingine. Lakini wewe mwenyewe ndio mwenye maamuzi, sio kakaako. Sawa, nakubali mwenye maamuzi ni mimi. Fahamu yule ndiye ni mzazi wangu, ndiye alienilea mimi. Unanielewa? Sasa siwezi nikamkatalia yule, japokuwa nampenda lakini mimi yule ndiye kakaangu. Lakini sawa, nitajua jinsi ya kufanya. Maana kakaangu mkali, unajua mkali. Yaani mkali hataki hata kumuona, hataki hata kumsikia. Yule mimi namjua mkali. Alafu mwanamume mwenyewe mimi naisi ananipenda kweli. Maana tangu niko mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa bado anaendelea kunifuatilia. Kweli ananipenda. Lakini nina mambo mawili kichwani yani. Yaani sipi hata kakaangu nitamwambia vipi. Wewe kwa haraka haraka usimwambie. Wewe muangalie kwanza ni mkali. Je, yupoje? Anaweza kudanganya akwambia nakupenda sio nini na nini kumbe akudanganya. Lakini kwa miaka yote hiyo hata kama hivyo hapo alibifoi. Hapo eh. Bas sawa, mimi nitamwangalia. Ah, nitaendelea kumchunguza. Nitajua mwenye jinsi ya kufanya maana hata sijui nafanyaga vipi yani hapo. Mimi nimchunguze. Basi nshangwe, Mwenyezi Mungu atijalia, tutajua jinsi ya kufanya. Vivi mama yu. Sija siku nyingi na kwa. Ehe, shoga niko na kutafuta siku nyingi kweli yani. Bora nilivyokuona. Shoga nina maagizo kutoka kwa Tini.
unajua nilikuwa na pressure. Yaani jinsi ulivyonitoa kule mkupa mkupa nikajua labda kusiku kuna jambo gani eti. Kama masuala ya Tini? Ya Tini. Nakusikiliza. Tini hujaongea naye wewe? Naongea naye. Ndio hivyo anataka jibu lake. Maana anaona kimya hakuelewi. Tini, lakini mimi si nilishamwambia. Mimi simhitaji kwa sababu ya kakaangu. Kakaangu mimi anamtaka mwanamume mweupe. Hataki mwanamume mweusi. Si nilimwambia mimi. He? Huyo kakaako vipi? Mapenzi anachagua? Ha? Mapenzi anachagua mweupe au mweusi? Inahusu shoga yangu. Kakaako atakuwa wewe. Ha? Ya ajabu kweli unachekesha wewe. Sikia nikwambie, sio kama mimi sitaki kumpa jibu la uhakika Tini. Lakini afahamu kwa mami kakaangu ndo kila kitu kwangu. Kakaangu ndo babaangu, kakaangu ndo mamaangu, kakaangu ndo kila kitu. Yaani kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikampinga kakaangu, nitafuata anavyotaka kakaangu. Sasa wewe Najma, kakaako atakuwa wewe. Mbona sikuelewi? Kwanza yule kakaako unavomuona zimetimia kweli? Mambo ya mapenzi na wewe yanaingilia na muhusu nini kukwambia mwanamume mweupe au mweusi? Shoga yangu utajikosesha bahati. Ha, ushakuwa mtu mzima wewe. Sasa hayo matusu unayoongelea hapa. Nimeshakwambia namsikiliza kakaangu. Sasa kama wewe sijui vipi mtajua na wewe wenyewe. Usio kupoteza bahati shoga yangu kwa ajili ya kakaako. Kwa makaka wanakogana na mdomo kama nini sasa. Wewe mwenyewe utakao upime unga na maji. Shoga unashakwambiana wewe. Mimi nakubali hayo yote, mimi nayakubali. Lakini fahamu kama mika kangu ndio kila kitu kwangu. Unaelewa? Sio kama sitaki kumpa jibu la analolihitaji Tini, lakini sina jinsi kwa sababu ya kakaangu. Unaelewa? Kakaangu ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo unaniambia wewe Tini kama mimi nisimhitaji. Mimi namsikiliza kakaangu. Acha mimi niende bana. Kwa kupoteza bahati hivi. Ndio ndugu. Na maana kichwa changu kimekuwa kizito sana. Kichwa chako? Kizito vipi yani? Yaani kiasi kwamba ukikichukua hapo ukipeleka kwenye mizani, unapata kilo 15 mpaka 20. Kwa mahesabu ya haraka haraka ya kisayansi ni sawa, kichwa ni kizito. Wewe umefiwa? Umefiwa? Maana naona nguo nyeusi hizo. Sasa ngasema ile rafiki yangu bwana. Aliyaewa? Aliyaewa. Do? Asura analiewa kidogo baridi baridi, kwa hiyo nguo nyeusi na sharabu kidogo joto. Okay, sawa sawa. Nipe kaifa. Bwana unajua. Sisi tushakuwa watu wazima. Sawa sawa. Hilo ni kweli. Bwana, na siku zinazozidi kwenda, umri unazidi kwenda. Naam. Nishanyoa ndevu sana kiasi kwamba mimi nishanyoa ndevu hata mara 2000, 5000 mpaka 6000. Mimi siku hizi sivui shati. Na hii hali ya kwenda kwa mama ntilie kila siku. Naturudisha nyuma pia kwa maendeleo, kwa sababu mtu anashindwa kumeki. Kila siku inayo hiyo. Inachosha afu inamaliza sana hela. Hilo bwana neno. Kusema na sio vizuri kwa umri wetu mimi na wewe hivi. Unaendaje kula kwa mama ntilie kwa mfano? Tunakula kwa sababu. Tunakiwa tuitwe baba. Mtu wana mtoto wako. Sawa sawa. Mambo mengine ya kufuafua sijui nini, mtoto wa kiume kidogo nayo. Na unaweza kufua hivi, lakini kama una watu hapo majirani lakini wanakuangalia. Wanawake wapo? Wapo. Wanawake wapo kabisa, lakini si kukusema tu labda kukufulia nguo. Wagumu. Wanakuangalia kabisa, wanafua. Wala watufulii. Unahangaika na lijinzi lako. Unahangaika na fua mwenyewe, lakini wanawake wapo. Wapo wengi. Ila sasa. Mimi mpaka sasa hivi hapo unavyoniona. Nisha love you. Nishapenda. Usiniambie bwana. Umempenda nani? Sasa mimi si ndo rafiki yako? Wewe. Wewe usinifiche mimi. Wewe unataka nikwambie uniwai. Wapi mimi siwezi bwana. Sio mimi fuadibu tu. Mimi mpaka nitayarishiwe ndo na score. Wewe kama Ronaldo wewe. Mna bwana. Unipige kanzu. Abda bwana, wewe niambie mimi rafiki yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Wapi? Mimi sijajua domo butu hili. Mimi kimya kimya ile. Nikiona bwana hapa sawia hapa. Sawia. Najma? Wewe haiwezekani. Mtoto mzuri yule. Ndio. Hongera. Hongera. Yaani baba sasa nipo kwenye hatua za awali.
Kwa hiyo fresh ushaka naye chini ushaongea naye mambo yako fresh. Yaani ushaongea naye kila kitu. Kwa kila kitu kiko shwari. Ah, yani shwari sio shwari sio shwari sana. Yaani kila kitu kiko sawa. Yaani sio kama ashanikubalia tayari. Eh. Bado tayari nishamtokea tukia madini yangu nini. Anambia nitakupa jibu na kujibu. Yaani hapa sasa nilipo kwenye harakati za kusubiri jibu. Mwambie na ule system elimeli kidogo naye anipigie. Kampani anipigie ndogo ndogo. Eh. Kwa hiyo likija tulile jibu mwanangu fresh fresh. Kwa hapa ina maana kwamba kwa sisi tumeliona dodo chini juu ya mwembe. Sawa bwana, lakini alijaanguka tunalisubiria kwanza. Eh, bado koga lipo juu kwenye kitawi chake. Ah. Lakini silishaiva. Ah, wewe. Eh bwana. Na mimi ndo nakanywe Mswahili wa kwanza Tanzania bara kumoa Mpemba. Umeona eh? Mm. Kwanza licha hivyo, ngoja nikwambie rafiki yangu, yule mtoto kwanza ana heshima. Ah, yule anajiheshimu. Kila siku asubuhi akiamka kwa anajiamkia. Aenda nyumbani basi. Kama eh wongo wengine nataka tuuane. Eh ndio maana mimi sipendaji kukaa na wewe dakika mbili. Nikiona uongo umezidi naenda zangu kwa mama. Natatizo gani mimi na mama? Sasa ndio kwa mama kudeka. Eh, si unajua kwa mama unadeka. Uwezi mama unajua uwezi kuongea mambo ya utumbo utumbo. Anaongea mambo ya maini maini tu. Naenda kwa mama. Tulia mama. Unajua kuna vitu vingine hivi mimi sipendi. Unajua mimi nikikaa wewe uongo unazidi. Tulia bwana. Basi wewe unanivumilia vumilia. Umeona? Kila yule Najima yule ni ukweli. Mia. Mimi nikimwona. Nafunga midomo kijiji chote. Sawa sawa. Mtoto mzuri. Na nitabadilika sifa jinsi. Mimi baba nitakuwa nakula kanzu mzuri. Nikibadilika bwana. Muda wote nabadilika kabisa nitakuwa sio yule. Du? Eh, maskani zangu zinabadilika tena, sio maskani kama hizi. Mimi maskani zangu kwenye bao, draft, karate. Kawa. Mfumo wao ule. Hiyo fofo tu. Sikae kama hivi, nakaa kwenye mikeka. Usiku chai na mkate wa buffalo. Ila. Kama ikitokea, Najima amenikatalia. Naam. Nitaumia sana. Ah, ni kawaida rafiki yangu kukataliwa kwenye maisha, ni jambo la kawaida tu. Sasa moyo wangu tayari umeshaegemea kwake. Najima akaniambia kwa Martini sikutaki. Mimi sitakuwa razi tena kuishi duniani. Na sitakuwa razi kumuona Najima katika macho yangu haya mawili. Ah, rafiki yangu kukataliwa bwana ni mambo ya kawaida tu kwenye maisha bwana. Mimi sijawahi kupenda kama nilivyopenda sasa hivi. Sawa sawa. Ah, kwao tunafanya nini? Ikitokea mimi nikatalia kiukweli. Mimi nitakuwa niko razi nisimuone tena yule. Yaani unamaanisha nini? Na ni bora nife. Eh? Kwa sababu nikimuona mimi nitaendelea kuumia. Bora aishi tu yeye aolewe na mtu mwingine, mimi sitaki kumuona kabisa. I want to die for her. Kwa hiyo na maana wewe ukimkosa Najma unajiua. Najiua kabisa mimi mwenyewe. Tena nitajua kifo kibaya baba. Ah bwana. Nitajichinja na mundu. Wewe unamaanisha nini mambo haya? Maana yangu ni kwamba bora nife nisimuone tena Najima. Oh. Ah. Kwa sababu nitapokuwa nipo duniani, nikimuona Najima kwa macho yangu, nitaendelea kunyongorota mimi na moyo wangu, nitaendelea mimi kuumia. Na mbaya zaidi akiwa anaolewa mimi namuona kwa sababu bora akikupa na kamba. Tuko wote mtaani. Hata niseme niondoke, lakini nitarudi nitapata taarifa zake. Mimi nitaumia. Bora ukiwa umekupa maumivu ya siku moja baada ya kupata tena maumivu. Ah. Rafiki yangu, huwezi kuamini. Unajua anasema kwa Mungu anapotaka kumpa mtu achagui saa wala siku. Mungu ushukuriwe sana. Mungu ashukuriwe sana rafiki yangu. Kwa sababu mimi hapo ninavyoniona ndugu yangu nilienda kwa mganga. Umeona bwana? Baada ya kwenda kwa mganga pale nikataka mambo yangu ya utajiri yani mimi maisha yaende hivi. Mganga akasema haina tabu. Wewe mtafute rafiki yako unayempenda. Sawa bwana? Muue, yani nimtoe sadaka. Sasa mimi da nikafikiria nilivyotoka pale niwaue marafiki zangu kweli. Na mimi nikawa marafiki zangu nawaonea aibu kuwaua. Lakini ilimradi ndugu yangu, umejitolea kwa moyo safi kujiua. Basi mimi niende kwa mganga niende kumwambia rafiki yangu mmoja kashakubali afe kwa ajili yangu. Nashukuru sana rafiki yangu. Shuwaini wewe. Haramu mkubwa wewe. Yaani wewe niue mimi kisa wewe ukapata utajiri? Jinga mimi nakaa baba na kuzungumza mtu mwenye akili zake. Kumbe na wewe unapenda mimi nife ili mado upate utajiri. Sasa wewe mwenyewe wewe unaweza kutoa kafara wewe. Wewe umesema mwenyewe unataka kujiua. Uwakabagia. Toka uniache niache. Ah mimi niache. Umeongea upuzi ujue. Sasa wewe unataka kujiua. Sasa wewe unataka kuniua mimi utajiuaje mimi?
Mimi nataka nijue kwa niaba yako mimi mwenyewe sitaki kukulia mimi wapo utajiri. Sasa si unajichelewesha mimi kwa wewe. Hebu njoo bwana anakuwa na majambo rahisi tu mtu unakaa. Piga na maembe. Wewe unakaa wewe mwenyewe ndio ulichouli. Umetaka hiyo. Piga na maembe mimi. Haya bwana. Umeshinda wewe mtemi. Toka huko. Nenda wewe mtemi. Na nitakuwa mimi wewe mbavu. Poa tu. Mbona tauni pijibu umeniita hapa unaniangalia tu. Nikwambie nini bwana kwanza mmeshaniboa wote wewe na demu wako. Unajua mzee mimi nina hamu yani hapa kusikia. Unaomba kusikia nini? Sina jima. Najima mwenyewe sio wala nini. Afu mbona kama unangatisha tamaa sikia ngambia kitu kimoja. Mimi jana sijalala kabisa. Mimi namwaza Najima tu. Unajua kuna position hivi kwa nimekaa hivi usiku nimelala mwa. Sasa nimelala hivi pale kwenye mlango wangu pale natundikaga swali yangu. Basi na mwana Najima kabisa kavaa ushungi. Kweli nikatoka nikaingia kwenye chana nani kwenye uvungu. Nimekaa kwenye uvungu huko nikalala hivi. Zile chaga nikaona kama lips za Najima. Nikaona ni rafiki kulifudi. Sawa ni ongea kweli. Anasemaje? Yaani ungekuwa unajua unavoongea hata usingesema hayo. Huyo Najima wako jinsi majibu aliyoyatoa. Yaani hata usingesema hivyo. Ungefutafuta kazi tu ya kufanya. Anasemaje sasa ufunguke? Najima anasema kaka yake hataki mtu mweusi wala maskini. Anataka mtu tajiri. Eh? Au si matusi au umetukana matusi ya nguoni? Na wewe unakubali kabisa. Kwani mimi namtaka kaka yake, mimi namtaka Najima. Najima yeye ameongea yeye mwenyewe kutoka moyoni anakuambia kwamba hawezi kumwacha kumsikiliza kaka yake. Kaka yake ndio kila kitu, ndio baba, ndio mama, ndio mjomba, ndio shangazi. Kwa hiyo watu wengine tu wanaona kama boya tu. Sasa wewe unakubali kuwa boya? Wengine wote anaona boya tu nyao. Sasa wewe unakubali kuonekana nyao rafiki yangu? Mbona unajitia aibu? Kwa Najima mwenyewe anataka mtu mweupe. Eh. Yaani akiwa mweupe yani ndo anakubaliwa. Eh. Wewe mweupe tu? Eh. Na kama wewe unataka basi labda upake color light. Basi sawa ina shida. Tatizo ndio hilo. Eh. Poa ina noma. Fresh. Haina shida. Haina noma nini sasa? Jiongeze mshikaji. Kwani madem mwingine hamna? Ka boya kweli. Unapenda Najima. Kwani mimi hujanielewa? Nini? Nenda nawe huko. Lione bwana. Jie usiji tu lenye rafiki hata mimi ningekukubalia wewe. Toke nini lione mchefu ndio maana Najima kaliambia jie usilione. Kwa mimi nitaka mtu kama wewe sura baka au mlipu yabo. Na Halo. Umesema wapi? Eh? Wapi? Ah, mdenye kumbe ta pesa haina hii. Afu akaongea na mshika simu. Hawana mbele wala na nyuma. Pesa wapi elfu ya kata? Simu gani? Ah. Hata mama tu kama hana pesa. Njona, njona na hana pesa au? Hali natama natambili. Miji tumengine siya kuongea nayo mama. Mwana mikikwe na bila ina nyuma.
Wewe kibongo nini kibongo? Najima, nimenawa Najima. Yote nafanya kwa sababu mimi nakupenda. Naumwa. Unaumwa na nini? Sisimizi? Kichwa. Kichwa kina mdomo? Mimi. Jua. Pole. Kichwa. Pole mama. Nitakuhadisia kila kitu, usijali sawa? Najima. Nitakuhadisia kila kitu mama. Kakako anataka watu weupe ndio amesababisha mimi nimeenda kujipiga mipoda hii nionekane mweupe na mimi. Sasa nashangaa wewe unaniona unazimia. Je, ningezaliwa mweupe kabisa sio ungekuwa unakufa kila siku? Eh? Nisamehe tena. Ah. I am a white man. But I am back to be a black man. You trust me. Najima, do you love me? Yeah, I love you. Do you trust? Yeah. Forever and ever, ever. Yeah, I love you. Thank you. Asante, Najima. I love so much. Ah, kwa nini nafika vipi hapa ami? Mimi nashangaa wewe. Unakurupuka na mimbio mingi. Kibwengo. Eti kibwengo na kukamata mba. Sasa najiuliza huyu vipi na kukokota kama ng'ombe. Ami we, huyajui tu alonifika huko. Kwanza nashukuru kwa sababu wewe rafiki yangu wa ukweli hasa na anijali sana. Ami anaonifika huko message sawa kwenye maisha yangu. Kibwengo, baba wewe alonifika huko si madogo baba, ninakwenda time ninakutana na jitu hilo sijawahi kulikuta hata siku moja na lina sauti mbaya vibaya mno baba. Yaani ni hoi hapa unionapo hapa. Ina sauti gani kama nyenyere? Si nyenyere. Ana sauti sijika ndudu gani tuseme hivi. Ndula. Ndula ah. Nini? Ana sauti ka kocho. Ah. Itakuwa sauti ya mabibo yo. Mabibo, atisha vibaya baba, atisha ami. Ili kuweje kwanza, niambie. Kuka kwangu kote Pemba, ile hasa leo nirespekti hii. Ile leo nirespekti hii. Yaani ami nakutana na jitu silijui mbele la nyuma la atisha vibaya. Ami, najua mda tu nataka nitokea sasa hivi hapa. Uwe, kuhundako niambia, mwupe. Mwupe vibaya ndo atisha. Uwe bwana tukumkutana na majini. Majini ya? Kijiji hicho wanaroga sana. Chaumia. Kumbe kuna majini sana huku. Usilie sasa bwana wewe. Sasa tunafanya vipi? Uwe bwana wewe. Wewe toka umetoka Pemba ulishakutana na vitu kama hivyo. Sijakutana nao leo ndio siku ya kwanza. Leo hata respect nakwambia ni hatari yani. Hapa kuna wachawi sana. Hapa wanatembea na majini mpaka kwenye viatu. Tumewecha umia. Amewanisaidia aje jamani. Chaumia. Sasa usilie, usipige makelele bwana. Eh? Usipige makelele bwana. Watatufikiria vibaya? Watatusikia vibaya mimi nika peke yangu hapa. Sasa mimi nitakusaidia. Saidia. Sawa. Mimi kuna mtaalamu namjua. Mtaalamu gani?